Kwingineko, malumbano kati ya seneta Nairobi Mike Mbuvi Sonko na gavana Nairobi Evans Kidero hayatakamilika hivi karibuni kwa kile Sonko anachokitaja kama uongozi mbaya kutoka kwa gavana Kidero. Sonko alijumuika na mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru huko Dagoretti, amemtaka Kidero kujitakasa na madai ya ufujaji wa fedha za kaunti kwa mujibu wa ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali. Kutokana na hili, Sonko alisema atapinga kuongezwa kwa fedha zozote zile kutoka kwa hazina kuu hadi kwa serikali ya kaunti ya Nairobi. Kwa upande wake, mbunge wa Dagoretti amewashtumu wawakilishi wa kaunti waliokongamana huko Mombasa hii leo, akisema kwamba mikutano hiyo haiwezi kutatua matatizo walionayo. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru na Ruto ya National Government, kwa niaba na kwa maslahi ya wana Nairobi, nikisema wana Nairobi namaanisha maskini wote, matajiri wote, na watu wa viongo wa katikati, kama gavana na watu yake hawatasema vile hii pesa mahali imeenda, kama hawatajibu haya maswali ya Auditor General, Nairobi isiongezewe pesa nyingine. Si watu wa Dagoretti tunasema hivi, kama gavana wa Nairobi amepata bilioni 9 last year, pesa ya Dagoretti South iko wapi? Sindio? Tumnauliza hivyo. Kwani devolution imeishia kwake? Sindio? Si hiyo ni pesa yetu? Sisi vile tunauliza leo, tunataka kama county inapatiwa bilioni 9, tunagawanya mara 17.